Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vime make headline huko mtandaoni leo ni hii issue ya Mr Pimbi kwa mara nyingine tena kufunguka kuhusiana na mazito ambayo yanamkuta Harmonize Konde Boy. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Mr Pimbi bwana amekuwa akimsema na kumkosoa sana siku hizi, hususan vitu ambavyo Harmonize anavyofanya. So this time around ni kwamba Mr Pimbi ameruka tena live kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaelezea mambo mengine tena mazito kuhusiana na suala la Harmonize kupigwa pesa na Kajala. Yani kwamba Konde Boy bwana amepigwa hela na Kajala kwanza kabisa, na anadai kwamba moja kati ya mistake kubwa sana ambazo Harmonize anazozifanya ni kwamba huaga anamlipa fedha. Hiyo yote ni kwa mujibu wa Mr Pimbi. Inasemekana kwamba anadai kwamba Harmonize huaga anamlipa hela Kajala. Kama juzi hapa tumeona kwamba Kajala katika ukurasa wake wa Instagram ameposti kuhusiana na wimbo mpya wa Harmonize ambao ameimbiwa yeye kwa namna moja au nyingine, ambao ulikuwa una poster au artwork ambayo ilikuwa inaonyesha kichwa cha Kajala na kichwa cha Harmonize kama vinyago, na wimbo ulikuwa unafahamika kwa jina la Best Couple, ambapo kila mtu alikuwa amesha notice kwamba wimbo huo ulikuwa ni wa Kajala. Yani Harmonize ameuimba kwa ajili ya Kajala. Kwa hiyo sasa Mr Pimbi anadai kwamba bwana, tuliona kwamba Harmonize aliposti then na Kajala naye pia akaposti kupromote wimbo huo, na at the end of the day kwa mujibu wa Mr Pimbi anadai kwamba Kajala alikuwa amelipwa fedha kwa ajili ya kuposti ngoma hiyo. Umeona lakini pia ilikuwa ni kiki kwa sababu ngoma yenyewe kumbe artwork sio ile, lakini alifanya vile kama tu kutengeneza kiki. Artwork ya ule wimbo ina picha pia ya King Rudy wa P Square kutoka Nigeria pamoja na picha ya Harmonize. So hivyo ndivyo situation ilivyo na hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo Mr Pimbi hapa amekuja kulizungumzia kuhusiana na Harmonize, akidai kwamba Makonde amepigwa hela na Kajala. So hapa nataka umsikilize mwenyewe Mr Pimbi alichokizungumza kuhusiana na hiyo situation. Msanii wenu amekula hasara sana. Makonde amekula hasara, sijapata kuona. Amekula hasara kubwa sana. Unaona hii artwork ambayo inatembea yuko yeye pamoja na Kajala, amelipia fedha nyingi sana. Yani amelipa fedha nyingi sana, kitu ambacho hamkijui. Amelipa, yani Kajala sasa hivi watu wamemshtua, wamemwambia wewe unatumika, angalia maslahi yako. Huyu Makonde anakutumia kwa maslahi yake binafsi. Kwa hiyo Kajala sasa hivi amevuta handbrake, amefunga kamba zimekaza kweli kweli. Sasa habari hizo nifikia ni kwamba Makonde kalipa zaidi ya milioni 30 kwa ajili tu ya hiyo artwork mnayoiona inatembea, ili aweze kubadilisha upepo wa story anazozungumziwa Diamond, story ziwe za yeye pamoja na Kajala, kwa sababu Makonde anaamini stories za yeye na Kajala zina trend, lakini imekuwa tofauti. Lakini pia Makonde alitaka upepo wa wimbo wake mpya aliyomshirikisha huyu wa P Square, msanii kutoka P Square, si Rudy Boy si nani, alitaka upepo uwe mkubwa, yani aanze kutengeneza tension kabla ya kuachia huu wimbo, lakini mambo yamekuwa ni tofauti. Mimi ushauri wangu iko hivi: Watanzania wamechoka drama hizi za wewe pamoja na Kajala. Na Watanzania ama binadamu tulivyo, huwa tuna desturi ya kukinai kitu, kikizidi sana tunakikinai. Sasa watu sasa hivi hawataki tena kusikiliza story za wewe na Kajala, hawataki. Jaribu kubadilisha idea. Na mimi ushauri wangu tafuta mtu ambaye ni mkubwa international akusaidie kutengeneza drama. Muangalie Jux alivyoenda kwa Priscilla. Angalia namna Jux alivyokuwa kwa speed kubwa sana. Of course muziki wake umemsaidia, lakini Jux amekuwa talk in town nchi za West Africa kwa sababu ya mwanamke aliyekuwa naye katika mahusiano mpaka akamuoa. So Makonde anatakiwa kubadilika. Chukua hela, invest, tafuta mwanamke wa West Africa, mlipe hela, tengeneza drama. Hii drama itakulipa vizuri kwa sababu ni drama ya kimataifa, na itakupa show kubwa na nyingi za kimataifa. Lakini drama za Kajala haziwezi kukufikisha popote. Iko hivyo, utaishia kutrend Instagram, utaishia kutrend TikTok basi. Baada hapo it's over.
See you next time. Naam, so hicho ndicho alichokizungumza Mr. Pimbi kuhusiana na hiyo situation. Yani hapa ni kwamba Mr. Pimbi bwana amerifaa kuhusiana na relationship ambayo Juma Jux yuko nayo, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Jux yeye hivi karibuni bwana amekuwa na jina kubwa zaidi Afrika kutokana tu na mahusiano yake yeye na mkewe wa sasa hivi, namzungumzia mwanadada Priscilla Ojo kutoka pande za Nigeria. So ni kitu ambacho kimeleta positive impact katika career ya Jux, lakini pia katika maisha ya Jux, kwa sababu tukizungumzia maisha ya Jux amepata mke, lakini ukizungumzia career ya Jux amepata fan base kubwa sana kutoka Nigeria. Kwa hiyo ni kwamba Jux amewin almost in every aspect of life bwana, career wise, lakini pia vile vile kwenye upande wa maisha yake mwenyewe personally. So hiki ndicho ambacho anachomshauri Harmonize. Yani Mr. Pimbi anamshauri Harmonize naye kama vipi ni jambo la heri sana kwa sasa hivi yeye kutafuta mwanamke kutoka West Africa, hususan huko Nigeria, kwa sababu hizi drama ambazo anazitengeneza hapa Tanzania za yeye na Kajala ameshazifanya almost zaidi ya miaka 3 sasa, na kwa kawaida ni kwamba wabongo bwana hawakawiagi kukinai jambo. Hivyo basi hizi issues za yeye na Kajala kurudiana kuachana watu wameshazichoka kiasi kwamba sasa hivi watu hawajali tena kuhusiana na mahusiano yake yeye na Kajala. Umeona bwana So hivyo ndivyo situation ilivyo. Lakini at the end of the day bwana ni kwamba Mr. Pimbi baada ya kumpa huo ushauri ameeleza kwamba kumbe bwana Harmonize bwana inasemekana kwamba amelipia takriban milioni 30 kwa ajili tu ya kupromote wimbo huo kupitia page ya Kajala. Hilo pia ni jambo lingine ambalo Mr. Pimbi amekuja kulizungumza, ambapo inaonekana wazi kabisa kwamba watu wengi sana walikuwa hawafahamu kuhusiana na hiyo issue. Sasa hapa bwana nataka nikusomee baadhi ya comments ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapa kuna mdau amesema kwamba bwana tena huyo jamaa kiukweli mimi ninamchukulia poa sana na mziki wake. Tatizo ni kwamba elimu hana na kichwani amebakiza drama tu za Kajala. Kwa mtu mwingine ameandika kombe bwana mtu mfupi na akili fupi, pesa za Harmonize mipango ya Mr. Pimbi. Kwa mtu mwingine ameandika kombe bwana ni kweli kabisa ulichozungumza Mr. Pimbi. Kwa mtu hapa amesema kombe bwana kiukweli inachangia mfuko mmoja wa simenti na nondo 2 kwa ajili ya sanamu la Pimbi. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, mwingine huyu hapa amekuja ameandika kombe bwana kwani pesa ni zako, acha wivu kwa pesa za watu, tafuta kazi, acha kiki za kijinga. Haya, mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana kwa mtu anasema kwamba bwana wewe tafuta kazi ya kufanya, uchao hauwezi, mwachie Mwijaku na Baba Levo. So hizo ndo comment ambazo zimejitokeza mara tu baada ya Mr. Pimbi kuzungumza hicho ambacho amekizungumza. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.